Hello comrades. Today we are in Nyandarua, tuko Olkarau Dairy as you can see. Na kile kimefanya tukuja hapa ni kwa sababu ya kuleta elimu kidogo ya wakulima, mambo na supanipia, mambo na silage. So we are happy that the farmers have accepted to learn a lot from us. Remember sisi tunaitwa mkulima bingwa na sio ile mambo ya kusema tu. Tukisema tuko mkulima bingwa ni kwamba sisi tunalima kiagriculture kulingana na vile inafaa, kwa sababu tunasema saa hii mambo ni agribusiness. Agribusiness tunamaanisha ya kwamba unatengeneza pesa shambani. Ukiwa mkulima saa zingine unashindwa utapea ng'ombe majani namna gani. Ukikuja kwetu sisi wa mkulima bingwa tutakusaidia jinsi ya kupanda hiyo majani, tutakusaidia jinsi ya pia vile utaitayarisha ikuwe silage. Na pia kama huna majani ukuje kwetu sisi mkulima bingwa tutakusaidia. Pia kuna mambo mengine ambayo tutakusaidia, kama vile wengi wanaenda wananunua ng'ombe hawajui ile ng'ombe historia yake. Sisi kama consultant tunaingia kati yako na ile shamba ambayo tumefanya contract ya kuuza zile ng'ombe, ndio kwanza tufanye upelelezi ya kwamba ni kweli historia ya ile farm ni historia mzuri na hakuna mambo ambayo itaenda vibaya. So wakulima wenzangu, ningewauliza kila mmoja ambaye anaweza kuwa kitazama hii Mkulima Bingwa TV ambao tuliaziza hivi juzi, aweze kutuchungulia katika runinga ya YouTube channel, na pia jina lake tunaliita Mkulima Bingwa. Pia kumbuka ya kwamba sisi tuko na mambo zingine kama vile TikTok ya Mkulima Bingwa, pia unaweza fuatilia kila siku mahali tuko. Juzi ulituona tukiwa Isiolo, leo unatuona hapa Olkarau, pia tulikuwa Kiambu. So tunaendelea kila county na naona tutapanda mpaka kule Lokichogio, na nimefurahia vile wakulima wamekubali tuwe watu waaminifu katika kazi zetu. Tuko na mtambo wa animal feeds production pade ya Muranga, na pia tutafanya kila county kukuwe na mtambo wa animal feeds production ambazo zimetengenezwa kwa utaalamu bila kuchanganya na vitu ambazo ni hatari kwa wanyama na pia kuharibu ng'ombe. So asanti, namba yetu ni 0715124053. Tuendelee na kazi. Asanti sana.